رسول الله خذ بيدي يا ابن عبد الله يا ملي ملاذ الخائف الوزير يا ابن عبد الله يا ملي ملاذ أكرم الرسل وبغوث حل لعقدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي يا إمام سندي أنت باب الله معتمدي ففي دنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ففي دنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ما رأت عين وليس ترى مثل راها في الورى بدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي ففي دنياي وسمو وثناء الروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا صلوا عليك بشر الله السماء فزينت وتضوعت مسكا بك الغبراء بحر الجمال بدر الكمال صلوا عليك بحر الجمال بدر الكمال صلوا عليه صلوا عليه ولد الهدى فالكائنات ضياء يا رسول الله خذ بيدي يا ابن عبد الله يا ملي يا ملاذ الخائف الوزير يا ابن عبد الله يا ملي يا ملاذ أكرم الرسل وبغوث حل لعقدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب تتفني يا كافي hiyo tumeitiwa hapa na nime nili it's true what Aden said. Tuliona tunakuja huko tarehe 20 lakini tusipofanya hii arambe that time tutashikwa na sheria, tukasema let's bring it forward, we finish the arambe alafu we just pay visit to the college when we are in Garissa. So asanteni sana. Thank you very much. I am really happy that I am part of this occasion. Aya, tuanze sasa hiyo kazi. Nani mwenye kuanza? Chairman, utatusaidia kuanza. Chairman. Na principal. Yeah, principal. $7 million. Good. College yetu tayari ya Al-Mukhtabal wamekusanya shilingi milioni 7,871. 7,871,000. Wapige makofi. Mosques pamoja na madrasas kutoka Garissa Town. Yote total ni 1,530,000. Asante sana. Thank you very much. Nafikiri tumefika hapo mahali mzuri. Yes. So next ni nani sasa? Ni hawa wananchi walete. Haya, wananchi watukufu ama tuanze na sisi ama na okay. Namna gani? Wananchi watukufu kwanza. Eh? Acha wata wananchi wakuje. Yeah. Asante sana. Tuko na mzee wetu. Mzee wetu hapo. 1100. Haya, kutoka mzee wetu Maalim 1100. Asante sana mzee. Sawa. Eh? Haya, Hussein Bolhau 2000. Asante. Alisan Peace and Development Organization 2020. Asante sana. Asante sana. Kutoka Kajiado 10,000. Kutoka Kajiado, kutoka Kajiado. Nimekuja kama rafiki. Kama rafiki 2020. Aya 1200 kutoka huyu mungwana Duale Senior. Ayub Osman kutoka Wajia 2020. Dubat rafiki yetu shilingi 1200. Mohamed Hassan chairman wetu wa Caucus
alikuwa chairman pia wa National Bank, 1,100. Engineer Bashir and family, 20,000. Thank you very much. Madras Fati, 1,020. Thank you very much. Asante sana. Abdi, shilingi 1,200. Hassan Baricha, 1,100. Asante sana, Hassan. Abdul Khadir, shilingi 1,000. Asante sana. Thank you very much. Yasir, shilingi 1,100. Asante sana bwana Yasir. Aya, Duale nafikiri sasa ni wewe. Aden Duale. Kabla ya Duale. 500,000 kutoka Major Deco. Asante sana. Na tunamuombea baraka ya governor. Aya, kuna rafiki yake moja ame pledge 1,200 adhatumana. Mohamed Maalim 1,050. Aden brother ya Duale 1,100. 80,000 kutoka Bare Shil. Northgate Hospital, eh? Eh? Northgate Hospital 50,000. Halima shilingi 1,050. Thank you Halima. Abdullahi Abdi, 10,000 kwa Mpesa. Sheikh Amei, asante sana. Thank you. Hassan Abdullahi, shilingi 10,000. 200,000. Ahmed Abdi, asante sana. Wana Ahmed Abdi. 10,000, asante sana. Sorry. Banga Limited. Ahmed Abdullahi, shilingi 1,200. Abdi Muhammad, 30,000. Mheshimiwa Ado, shilingi 1,020. Sheikh Ismail, 100,000. Mheshimiwa Hassan, 1,020. Mheshimiwa Sala, very good. Angol, shilingi 1,100. Mheshimiwa Ali 10,000. UDA coordinator Garissa shilingi 10,000. Asante sana mheshimiwa. Shilingi 1,020. 700,000. Saru Sunna. Al-Saru. Asante sana. Asante sana. Thank you. Aya, asante sana baba. Thank you my friend. Aya. MCA shilingi 1,015. Ali Hussein shilingi 1,010. Mheshimiwa Abdullahi 35,000. MCA Yusuf shilingi 1,020. Robo ambaye ni MCA wetu huko anatafuta kiti ya Nairobi 1,050. 50,000 from Senator Falhada. Senator Falhada ametuma 1,050. Na Honorable Harale shilingi 1,050. Asante sana. MCA Derstu shilingi 1,020. OCS shilingi 1,010. 20,000 nominated MCA Halima. Halima 30,000, thank you very much. MCA Asi Hussein, shilingi 1,000. UDA, shilingi 1,000. Mheshimiwa Ismail, MCA, 20,000. Galka, Galka in Kenya, asante sana, shilingi 1,010. Mtu yetu ya Kamukunji aspirant shilingi 1,100. Vasilis blogger shilingi 1,010. Women brigade ya Mahasla shilingi 1,020. Hmm?
clerk wetu wa county assembly shilingi 1,100. Uwezo fund committee shilingi 1,000 ngapi? 20. Na ambra shilingi 1,030. From a colleague shilingi 10,000. 30,000 kutoka Mheshimiwa Fatuma. Asante. Haya, Adam Duale ako hapa na shilingi 2,200,000. Your Excellency. Nazingisa Duale na shilingi 5,000. Haya. Bado tuko na viongozi ambaye wame pledge. Ndugu yetu atuwezi kutaka jina, ametuma, amesema pledge 500,000. Honorable Fatuma Gedi 100,000. Honorable Rashid Kasim 100,000. Honorable Abdikarim 100,000. 100,000. Honorable Bashane 100,000. Honorable Ahmed Abdi Salan wa North 50,000. Honorable Hire 50,000. I'm told now it's 100, eh? Where is Sheikh Hassan? Bogolim is content. Honorable Hire 100,000. Waziri Aden. Wahersuk. Waziri Aden 100,000. And our friend called Ahmed Ali, he works for DHL, 100,000. And our senator, Mama Nkwam Gonjo, Mombasa, and pledge 350. Total is 1,550,000. Asante sana. Thank you very much, Aden. Aya. Hasfa Bint Sirin Center, 50,000. Asante sana. Asante. Aya, aya. We have okay, M-Pesa. Auto metuma pesa, metuma M-Pesa 3,000. So we have Sheikh Shoja, who am a pledge 100,000. And Sheikh Sugo 50,000. Thank you. Okay. Katika hile cheki yangu, moja ilikuwa ni ya mheshimiwa Abdi. Abdi Mude, 100,000. Kutoka mheshimiwa wetu wa Mandera East. Asante, shilingi 1,200. Mheshimiwa Ishungwa wa kutoka Kikuyu, shilingi 1,100. Ishungwa. Mheshimiwa Nasri. Mheshimiwa Nasri, karibu niseme Falhada. Mheshimiwa Nasri, shilingi 1,100. Na atatuma na 1,050 ingine. Aya, Mheshimiwa Sofia, shilingi 1,100. Mheshimiwa Raso, shilingi 1,100. Adani Trust, asante sana. Rabani Trust, shilingi 1,200. Asante sana. Shilingi 1,200 kutoka Mheshimiwa Duale. Dahir, sorry. Mheshimiwa Dahir. It's also called Duale. Lakini si anaitwa Duale pia. Yes. Anaitwa Duale huyu kama hamjui. Aya. Dadab CDF watatoa 1.5 million. Asante sana. 100,000 ametumana kwa M-Pesa Mheshimiwa Mumat. Ahmed Abdullahi Dubo, shilingi 5,000. Honorable Oyo, Next MCA, 5,000. Tatuma kwa M-Pesa. Ali Bashir, asante sana. Asante, thank you. Governor Mukhtar, shilingi 1,200, ataweka kwa account. Meshawekwa. Na Golosh, 100,000, yote 300,000. Asante sana. Thank you. Ahmed, rafiki yetu businessman, shilingi 1,200. Wakili Umi, 100,000.
Asante sana. Bas, nafikiri tumemalizana. Na mimi nitawapatia shilingi milioni 3. Bas. Inaletwa hapo. Kuna mtu yangu inaletwa hapo. So asanteni sana watu wa Mheshimiwa Abdi Mude, one of the checks, 2.2. Okay, Mheshimiwa Abdi Mude, shilingi 100,000. So hii ni Okay. 3 million shillings. Asanteni sana. 50,000 kwa Mpesa. Mandera West MP aspirant ametuma 50,000 kwa Mpesa. Thank you very much. Salam. Mzee Saha Nuno, our former mayor, na mzee wa Garissa, 30,000. Hussein Mohamed, 20,000. Darul Ulum, Sheikh Dr. Abdi Rahman Warera, 50,000. Leteni pesa. Musirudi na pesa. Abdul Muhsin, 100,000. Marcus Imam, 20,000. All boys of Al Mustaqbal University, 10,000. Take us all, Bahrain, Iraq, Hagelio, Barakallahu Fikum. Your Excellency, kwa niaba ya board ya Mustaqbal University, kwa niaba ya mjumbe wetu wa Garissa, na kwa niaba ya wajumbe wote ambao wamefika hapa, wazee wetu wakiongezwa na mheshimiwa Maalim, maulama wote ambao wako hapa, kina mama, Your Excellency, kwa niaba ya hawa wote ni kurudisha shukrani nyingi kwako. Na Your Excellency, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, asiyeshukuru binadamu hata mshukuru Mwenyezi Mungu.